Natumai mzima mahali popote ulipo, karibu kwenye News Now, hii ikiwa ni Sofia Live ambapo nakupa update kuhusiana na ajali mbaya ya barabarani ambayo ilitokea asubuhi ya leo katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret. Na kufikia sasa ni kwamba watu 15 wameweza kupoteza maisha, ikiwa ni watoto 7 na watu wazima 8. Kumbuka ajali hiyo ilitokea alfajiri ya leo na iliweza kuhusisha matatu aina ya Northwest Shuttle na basi la Classic King of Congo. Kulingana na kamanda wa polisi katika eneo la Kuresoi Kaskazini, ni kwamba watoto 7 waliweza kufariki na wengine watu wazima 8 waliweza kupoteza maisha. Wale wote ambao kwamba walipoteza maisha, kwa sasa miili zao zinahifadhiwa katika hospitali ya Molo, katika makavazi ya hospitali ya Molo, na wale ambao walijeruhiwa wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali hiyo hiyo ya Molo. Ikumbukwe ajali hii inajiri tu mwezi mmoja baada ya ajali nyingine mbaya zaidi kutokea katika eneo la Nakuru, katika mzunguko wa Eldoret, ambapo watu 7 waliweza kupoteza maisha. Ni hayo tu ndio update ya leo, update ya sasa. Kufikia sasa watu 15 wameweza kupoteza maisha, ikiwa ni watoto 8, ikiwa ni watoto 7 na watu wazima 8, kwenye ajali mbaya zaidi ya barabarani iliyotokea asubuhi ya leo. Subscribe kwenye channel hii kupata taarifa zaidi.